chia kare abich wasika wacho gik maricho kuoma iwacho niya ubiro tho karang'o to teko nya in crew in it to a Queen's crew iko hapa live on HBTV in the morning show na tunafurahia sana tunapenda chenye mnafanya kwa utukufu wa Bwana. Amen. So wherever you are, I don't know if you have been blessed, but I hope you have been blessed wherever you are. Tuko na hii jeshi, naomba tu tusalimie, tuambie mnaitwa nani, moja moja tu. Praise God again. My name is Maslin Nayer. Tunatoka Dandora Facebook na tunajita Quiz Entertainment Dance Crew. Thank you. Praise God again. Amen. Mimi naitwa Vin na natoka Dandora Facebook. Next up. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Mimi naitwa Roslyn, nimetoka Facebook. Na mimi ni wa Quiz Entertainment. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Mimi naitwa Tamara na nimetoka Dandora Phase 4 na mimi ni wa quiz. Wow. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina mimi ni Bianca na nimetoka Dandora Phase 4 na niko Quiz Entertainment Crew. Wow. Amen. Praise God again. Mimi naitwa Clara Natasha na nimetoka Dandora Phase 4 niko quiz. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Christina na tumetoka Dandora na niko group ya quiz. Wow. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Sandra na nimetoka dance inaitwa Quiz Dance Crew. Na nashukuru Mungu ameweza kutufikisha hapa na tumefika salama. Asanteni. Amen. Karibuni sana. Hiyo katunayo. Karibuni sana nyinyi watoto wazuri. Ya, na mnapendeza, mkopua kudance. Si mjipigie hata makofi. Amen. Oh, hebu tuambieni sasa, mulianza aje kudance, mulipatana aje, ama nani alikuja na hiyo idea? Ama ni quiz mwenyewe? Yani venye tulikuwa wadogo, tulikuwa na ile passion ya kudance. Uh-huh. Yani adiwe mwenyewe, unasikia unaweza tamani tu kudance. Wow. Sani ile ndo, wakaanza kutafuta wetu wenye, wanajua kudance. Sasa tukachukuliwa ndo tukakuja tukaanza kutrainiwa. Yeah, wow. So nyinyi mnajua kudance. Una dancing kwa maza Yesu, si ndio? Yeah. So uniambie, kuna kwapo siri ni Yesu. Siri ni Yesu, si ndio? Ya, mulikuja aje na hiyo kitu ya siri ni Yesu. Ama muliona aje, ni nini ilifanya mkajua hiyo siri ni Yesu? Amen. Sawa. Sasa, unasomea wapi? Nasomea shule inaitwa Wangu Primary School. Wangu? Wangu unajua. Wangu unajua. Uko grade? Grade 4. Uko grade 4? Sawa. Hebu salimia teacher. Teacher wako. Wendo teacher, kuja. Amen. Huyo amecheza kweli. Mambo asalimie teacher, kamsalimia live. Amen. So, yam, salimie pale kwa kamera. Yes. Yeah, mi ndio teacher ya hawa. Tumetoka since 2019 up to date. Tumeona grace ya Mungu. Yale ametufanyia, zile pambana tumepambana nao. But tumeshukuru Mungu sana. That's why tuko na log ya siri ni Yesu. And all things ni Yesu tu ndio anaweza. Ndiyo ametuwezesha mpaka siku ya leo tumapatikana hapa. Na washukuru hadi wazazi wao, wote tukoparate ila kila siku na kila mwezi kuanzia since 2019 up to date 2024.
ya maisha tumepitia mingi, but that's why tulikam na log yetu ya siri ni Yesu. All things inakuja tu kwa Mungu. Amen, amen. Yeah, sasa bade quiz za Naikuru umekuwa active sana pale kwa mitandao. These guys always watch my shows zetu kila siku, na tunashukuru sana kwa support yenu. Yeah, na hivyo mtendelea tu, God endelee kuwakumbuka, si ndio? Yes. Mm-hmm. Sasa umekuwa umefika kwa ule atatuambie yeye kwa kwa grade ngapi na anasomea wapi na anaweza taka kusalimia nani pale home. Yeah. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko shule inaitwa Tomboya. Na niko grade 4. Nataka kusalimia nani pale shule Tomboya ama pale home? Best friend wako ni nani? Mulki. Salimie na mam pale. Hai. Sasa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko shule inaitwa Wangu. Na niko grade 4. Anaweza kusalimia Leme. Sawa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko grade 5 na niko shule inaitwa Wangu. Na kwetu naweza salimia Bakita. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Mimi niko shule inaitwa Wangu. Na naweza penda kusalimia Virginia. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko shule kwa Wangu, inaitwa Wangu. Na niko grade 8, naweza salimia Shenaya. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko shule ya Prince of Peace. Na niko grade 7. Ningependa kusalimia Vincent. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi niko shule ya Wangu Primary School. Niko grade 8, naweza kupenda kusalimia brother wangu. Benito nani? Brother wangu Nicholas. Nicholas. Sir, leo pale ipo. Bende mimi nimekuthrui hapo Dandora has been my home place. Nimekuthrui hapo. Unajua sinema? Hapo sinema hapo ndo nilizaliwa hapo. Nikagrow hapo. So nasikia poa sana kupata pia generation inakuja. Iko at the right track, si ndio? Amen. Sasa wewe personally unasikia ngaje ukidance? Okay, unasikia ngaje ukidansia Yesu? Unabarikiwa ama kunaendaje? Nasikia anga Mungu ananibariki. Amekubariki sana kutoka uanze ku dance. Wow. Yeah, na sasa nyinyi ni kavaska gani wewe uanga una? Ile vasi yako unapenda sana kabisa kwa Bible ni gani? Kuna memory verse yako? Ya, mwajua mwezi kosa. Hebu tuende hivyo, tuende kacheni. Romans chapter 13 verse 8, it says, let no debt remain outstanding, except the continued debt to love one another. For he who loves his fellow man has fulfilled the law. Thank you. Amen. Si mpigi hata makofi. Psalms 27 verse 1, it says, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is my strength of my life. Of whom shall I be afraid? Thank you. Amen. Give a coffee. Galatians chapter 5 verse 25. He says, since we live by the Spirit, let us keep in step by the Spirit. Amen. Give me a coffee. Romans 3 verse 23, it says, for all have sinned and are short of the glory of God. Thank you. Amen. Again, my coffee. Proverbs chapter 22 verse 6, it says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Thank you. Amen. Again, my coffee. Matthew chapter 11 to 28, which says, come to me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Wow. Psalms 118 verse 8, it says, it's better to take a refuge in the Lord than to trust in a man. Amen. Proverbs 8 verse 35, it says, for whoever finds me finds life and obtains favor from the Lord. Amen, amen, amen. Wow. Ni ndo watoto wazuri wa Yesu, si ndio?
Wow, napenda sana na nafurahia, nafurahia sana. So Ken, tukitaka kuwaita, tuseme tutataka kuita hii crew kwa occasions like events, place kuna event, tunaweza wapata aje, tuwakuje maybe wakilishe ku dance. Kama mtu akona video shoot anataka kuwaita, tunaweza wapata aje. Sisi pale huko pale tuko kwa mtandao yote, tuko pale Facebook kama Quiz Dance Crew, YouTube pale Quiz Entertainment Dance Crew, tuko pale TikTok, unaweza tupata pale, ama tuko na namba zetu pale za WhatsApp, unaweza tupata. Even though si upatikana, unaweza tutafuta tu kwa contact zetu to call. Mm-hmm. So kwa mitandaoni ni kwa Quiz. Mitandaoni ni Quiz Dance Crew. Mm-hmm. Yeah. Asante, asante. Na wewe personally bro, ungesaka kuambia mafans aje, unaweza kuambia aje wenye na kuwatch asubuhi ya leo? Mimi nawashukuru tu sana. First na thank God kwa kufika hapa, ni kwa neema yake. Kuna wengine wangependa hata kuamka siku ya leo, lakini hawangeweza kuamka siku ya leo. Past na shukuru my pastor, Pastor Joseph na Pastor Elijah. Hao ndio wamekuwa kitupatia motivation sana na venye tuna dance na wenye tuna grow kwa dance, yani all in all tunajua tu siri ni Yesu kwa kila kitu. Tuwafunze memory verses, tuwafunze Bible na reva, kila kitu ambao yenye wanaweza fanya pale Sunday schools, tukiwa pale church tunawafunza tu grow kwa wa grow watoto wazuri na wakue wakiheshimu parents na watu wakubwa wao. Amen, amen. Na pale hivyo mtaani church ni wapi? Pale hivyo mtaani church yetu inapatikana pale, inajiita St. Covenant Sharp Corner. St. Covenant Sharp Corner ukiteremka kidogo hadi hapo hapo stadium, hiyo stadium mpya. Mm. Inalingana tu hapo na study. Hapo utakuwa umefika St. Covenant Sharp Corner. Mm. Yeah. Amen. Wacha tuone pale kwa mitandao ni nani wanatutazama asubuhi ya leo na no, wako na lipi la kusema kwenu, ndio tuone nani wako pale tuned in. Najua watu wengi wako tuned in na najua wanafurahia sana na wanabarikiwa popote walipo. Yeah. Wacha tuone hapo, kuna Lilian Mugo anasema ako tuned in, kuna Samuel Digwa pia ako tuned in to the show. Tunashukuru sana kwa support yenu. Samuel Digwa anasema watching. Yeah, karibu sana my brother. Yeah. Na nani mwingine ako pale hivyo? Wacha tuone, kuna Savannah Free Bible Collins Shiheri. Yeah, Colin Shieri pia anasema anabarikiwa sana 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 na dance yenu. Yeah, na show pia inambariki popote alipo. Kuna Faith Ngumbao pia anasema kwa tuned in. Edwin Prince again, can see you, man of God, thank you. Lorin Odinyo, mama ke Saido na Rahim, Faith Tehangu Mbao tena, Otile Musumbufu, Emakileta Kinyi, Florence Omondi, Agnes Owino, Al Kasim, Ojago, Dixon Okwayo, Saul Azravin, Shamal, Blessing, Blessed Man, K.E., Ivona Koth, wako wengi, Joseph Wadera, Foeb Work, Apple Blessing Music, mm-hmm, Man Justo, nakuona, Pastor Jackson Siome, thank you so much, OCS, Wood Nyaga, mm-hmm, thank you so much, Willie Nyaga, Willie Ngash Nyaga, mm-hmm. Nawapenda sana, tunawapenda sana wote. Si ndio sana watu wanaofurahi kwenye mnafanya. So mzidi kufanya kwenye mnafanya, mzidi kudanzia Christ, mzidi ku perfect na kuendelea to another level, si ndio? Yeah, na wote tunawapeleka mbali, mtawini ma awards, muende muito places kubwa kubwa na God atakumbuka, si ndio? Yeah, na atawabariki personally. Yeah, wewe personally kudanzia Mungu si bure, si ndio? Yeah, ukimdanzia hata alienda na kutafutianga hiyo school fees, hiyo kalamu ya shule, hiyo kitabu, ni juu ya vitu tu kama hizi. Unaona uwezi fukuzwa shule ati ukakosa school fees juu na mdanzia, si ndio? Amen. So muendelee kufanya vile mnafanya na Mungu atawabariki sana sana sana. So to our viewers, wherever you are, thank you so much. Tumekuwa hapa, tunataka pia kuturudi kwa kudance tena. Hatujachoka sisi. Ama mmechoka? Wazi. So narudi pia kudance hapa tukimalizia show. Naanza kudanzia Christ, si ndio? Yeah, so thank you so much for watching. It has been HPTV in the morning show. Imekuwa throwback moja moto sana sana sana. I hope umebarikiwa popote ulipo. Thank you for tuning in. I've been your own VDJ Rickso. Tumekuwa na Jenny Rungu, tumekuwa na our producer and our director at Ngwana Oyaro.
Yeah, to our head of the transmission team at Nico Mondi, Usaliti Man of God, to our able manager at Mercy Gudoi, to the CEO of this place, at Bishop Reverend James Gudoi Songa, Usaliti Man of God, the entire Pefakimbo Church family, we love you. And above all, we give all the glory and honor to the Almighty God kwa kutupatia chance kama hii na kuminisa na kukua hapa kwa siku hii ya leo. So wherever you are, have a lovely day. Tunawapenda sana. Na sasa, tukimalizia, which team is this? Hii team inaitwaje? Quiz Dance Crew. Aha, sijasikia. Quiz Dance Crew. Amen, amen. So be blessed in the meantime. We are going to dance for Christ in a few. So keep tuned. Timeless noise. That first with gospel. You know it's fancy again. Nale. Niki come through wananita. Nale. Tu kwenye scripture na kuwaga. Nale. Dambiwe ukua Nale. Ukubali Christ as the banker Nale. Niki come through wananita Nale. Juu kwenye scripture na kuwaga Nale. Kama kwa kutenda dambiwe ukua Nale. Ukubali Christ as the banker. Uda pala kutakuwa na cha gang gang. Utakuwa solo kikuna mapain pain. Kuna hero pala kuna Mark Mende. Utawika pala kuna cha ku maintain. Wetu zidi kuzi shikisha. Pombe zidi kuzi hitisha. Sema tumi nina kutisha. Bluti